Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas amekabidhi magari mawili kwa ajili ya maafisa elimu sekondari kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, ambaye amekabidhi magari hayo kwa wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara na halmashauri ya mji na Nyamba. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi magari hayo, mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas ameeleza kwamba serikali inapata fedha kwa ajili ya vifaa kama hivi kutokana na uwekezaji, ikiwemo uwekezaji katika sekta ya bandari. Kanali Ahmed Abbas ameeleza kwamba nia ni njema kabisa, na wala sio kuuza bandari ya Dar es Salaam, bali kuweka uwekezaji ili serikali ipate fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Magari haya yanapatikana kutokana na fedha za maeneo mengi, bandari ikiwa ni sehemu yake ya kukusanyia nini? Mapato. Sasa mkitoka hapa na nyinyi mwende mkawaelimishe wananchi wenu kwamba bandari hizi zina manufaa kwa taifa letu, na mojawapo ni upatikanaji wa vifaa kama hivi. Waondoe hofu, waondoe shaka kwamba bandari zinauzwa. Hakuna aina hiyo ya uuzaji. Tunawekeza kwa ajili ya kukusanya zaidi mapato ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu zaidi. Naye afisa elimu mkoa wa Mtwara Mwalimu Kiduma ameishukuru serikali kwa magari hayo, na ameeleza jinsi ambavyo wanaendelea kukabiliana na changamoto nyingine katika sekta ya elimu, ikiwemo swala la chakula kwa wanafunzi. Alipotoa wito wa mheshimiwa mkuu wa mkoa, walimu wetu wana ari sana ya kufanya kazi katika mkoa huu sasa. Ari iko juu sana kwa kweli. Hawahitaji kusukumwa. Wanachapa kazi vizuri na wanafunzi wanataka sana kusoma. Kwa hiyo wazazi na jamii kwa ujumla watusaidie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa kutoa wito kwamba ni vizuri tukusanye vyakula wakati wazazi wakiivisha. Jamii kiivisha chakula ndio wakati mwafaka wa kukusanya chakula. Na sisi hapa mida ya miaka mwezi wa 5, wa 6, wa 7 huwa ni wakati wa mavuno, na mwisho wa mwaka wakati wa korosho ndio wakati mwafaka hasa wa kuwaomba wazazi wachangie chakula na shule zitunze vyakula ili watoto waweze kupata chakula, waweze kujifunza vizuri. MC Kaluta, Sauti ya Mswahili.